there. Whenever they want to tell you today, ninasikia there are some children of the rich and some children of those who are not so rich. Ninakwambia mimi ni mtoto wa Changa Brewer. Mimi. Richard Weru na hoyo. Even for me to go to Form 1, Paulish Ministerete, yabo hale ngombe yeho na kuliza, uninze Form 1. Richard Weru. Mustupimie kwa. Ati mnataka mpendue katiba ya Kenya. Naona wasawa kikuyu mnakuja hapa kusema na wakalenjini. Mpendue katiba ya Kenya ndio watoto wa matajiri Raila, Gideon Moi na Uhuru wagawane Kenya. No, tutalimana na nyinyi. Nyinyi mkipata na sisi tupate. Esala, esala ira ranga nirende. Esala, esala ira ranga nirende. One day.